kanisani kuanzia saa 11 hadi saa 12
nor the time. Wakristo mpo? Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimishonari. Wakristo mpo? Tupo kabisa ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume la kimishonari. Mimi nimesimama hapa kusisitiza wale wanataka kujiandikisha. Kazi zingine wewe ni mkubwa na unasoma dini, na wengine wanaenda kwa meza ya Bwana wanakuwa chuo kiketi. Nafasi ipo, uje ujiandikishe. Na wazazi ambao wako na watoto wamefika miaka 9 na wajasoma dini, watoto wanafaa wakuje visa ya pili, kisha baada ya hapo wanaelekea moja kwa moja hadi pahali pa kusoma dini. Sasa hakikishe umefanya hivyo, uje usome dini, wasije visa ya tatu na wanarudi nyumbani kucheza huko. Wakuje pia hao wakuwa Wakristo baada ya kubatizwa. Na ya tatu wamesema Jumapili ijayo ni siku ya kuabudu Ekaristi. Na saa zingine sio ni watu wa misa ya tatu, watu wa misa ya kwanza tuna wapili wanakuja. Sasa next Sunday at 4:30 please come for adoration so that we can pray together. May God bless you. Waliokuwa nayo at first, na kuwashukuru Wakristo wote wa Divine Mercy kwa kutusaidia na kujiunga na sisi. So kwa leo tumekuja kutoa shukrani zetu kupitia kwa baba paroko, ili next time tukiwaita pia mkuje. Msifu Yesu Kristo. Tunashukuru sana, tunawaombea Mungu aweze kuwabariki katika kazi yao.
akili.